Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, hii ni Gen X Online TV na kukumbusha tu usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata habari na matukio yote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Utakuwa umetisha sana. Basi muhimu tu hebu usubscribe ili wa kwanza kupata update na uwe wa kwanza kupata stories zetu kwa urahisi zaidi, na sisi jukumu letu ni kukupa wewe update na matukio yote ambayo yanatokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Leo kuna mchezo mkubwa wa AFCON ambapo mshindi wa tatu watakutana kati ya timu ya Gambia dhidi ya timu ya Tunisia, ambao hawa kila mmoja alipoteza mchezo wake. Mmoja alikutana na Uganda, lakini pia mwingine alikutana na timu ngumu ambayo inafahamika kama timu ya Ghana. Leo hii watakutana kati ya timu ya Gambia ambao hawa watavamiana na timu ya Tunisia, na mmoja kati ya hao inabidi atoke ili mradi aweze kushinda moja na kupata nafasi ile ya kuwa mshindi wa tatu. Ni mchezo ambao unatarajiwa kutazamwa na watu wengi sana kwa sababu ni mchezo mkubwa, lakini pia vile vile ni mchezo wenye hamasa ile kuwa kubwa sana. Mimi nakukumbusha tu wewe rafiki yangu, wewe mdau wangu, ukiwa Afrika, ukiwa nje Afrika, ukiwa Afrika Mashariki, lakini pia vile vile ukiwa nchini Tanzania, kwa kwanza kwa update matukio yote kutoka hapa hapa kwenye Gen X Online TV kwa urahisi zaidi, na kuwa mtu ambaye unatufuatilia ile kinaga kubwa. Utakomitisha sana, ukifanya hivyo tena utakuwa umetisha ile kilobao isi kabisa. Mimi sina cha ziada zaidi ya kukumbia kwamba subscribe, like na kucomment ili uwe rafiki na uwe jamaa ambaye kila muda unapata updates zetu kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Utakomitisha ile kilobao isi kabisa. Bye bye, ciao.